nze bazwa imande bwe banyoka nga mutugoberera nze muje bale kuje mukwasaganya atuli ne banafa Maroz Constructions bali buza kwani muda chike bali msiza kumenda abalai ba Uganda lifestyle. Okay, happy Ramadan ni safe quarantine kai ate nasali nasif kuwa dependable news mwe bali kusiba. Okay, achenzo kusoko bagamba anokuba ati atemba gamba buli mbera je tuli mwe naigina kutelela covid agenda kukakana ja kugwa kai covid aja kugwao. Akatandike kuzari Hassan, Diamond kuruli ya rangi ya milioni, ya rangi ya makabita, mdurenti wa miezi meka, isatu. Yasoko mwambari, yali mchalawi. Na munga, tomanyi wanawe basula, tomanyi chevalia, ulimu kwe fuladi kula mboga bache, akasente. Echitoka chaviona, buzibu chi, Diamond kwa yakolo kubanga genda yamba abantu. Diamond taina, katonda gamba, what's to say? Yamba bata soka na ye sadaka mbusilamu ndini jinsabi yange yose mwenye gamba. Okay, sadaka soka la bantu wa familia yu kawa chichifula zari umutufu Awepo manji chizari mkazi mugaga tachija kudama ni wapuna njizi wabwe kubanga taking a care of his children. Okay, kati tuina kutenda kula sadaka atinga dangoti tumetume na chalide ni sadaka nyakuda umbuze ba mashe kisimunye uba bantufu. Okay, so sadaka soka la bantu wa familia yu mwenye tuwa satisfied no expanding watch it again. Na yetu webu the Diamond luachi ya waga nukia mbaba na vazala nga mgaga ya wakuru nyo watch it again. Wachala mbabu zaabu zani nga watika ubali yazi msaja na wagambo wai mfachi na wabani. Okay, jino mbibia msosayatizi msaja ya nubu sobozi na yengo luso mchala ya wama kanga achaa gagala watch it again. Na mfuki ya chizibu yeke njini njini. Okay, wata saja ya wama atuko vila kubana mchala ni ya wama tuwala wabana na wama kanga achaa gagala achaa gagala msaja ya wama kubi de sijakuwa wanta mbao, ulewa na bande merede. Sajina gama mfaji kastaba la mtu. So niyo posibite solo banga wei. Wanda mani msajia mgaga. Kusawa kunga mati video zako leze bei aso imu kuli ya bande mero vengu. Neri nyari ya ina? Neri nyari ya ina. Okay, so waso beo barriers, wache ito tabi ya bande ave. Okay, uzima matiziri yu na yamba ave bari. Nende tako sadaka ife mdini yafi ya usidamu. Watene ina sibu juma msajia msidamu. Nendini ya jagara. Nende chakula chibila chichamu. Nasif, wale wenye njagala kumanyira kubanga anayali mwusobi kucho kubanga abana mano guni ya claiming ante wana bilidwa chisi nzira, abisele bisinge chilete echo ila ndoza nginda kuwa wachi itachi nginda kuwa echo kuno njereza hako baya ukana batia enja ukana yawe, da Zari Hassan yokusinga ya ya gamba nti daya maleta ya machitiwa chujimu echo kubiri ne edge factor yali munyo kati omanyi enje ukana yabantu use singa yatende Zari Hassan yagala nnyo daya manya mochitiwa kulevo ye kubaya manya mchala wache anti checho omanyi wakati daya mandi ne nga olanga wa bulijjo musajja chitsoka serebu wa manyi ate mugagga ate mugagga kati zali wobwe yagala daya manya ya kuwechitiwa olokuwa anti nawo oli mugagga oli serebu mwate mgena kolaje kubera kwa tagana naye ebisebe singa kyete mbera yo yabana okubanti bantu baya ukanye ntarabira bana simanyo no bichi mwa ukanye mutya banga tuchimaye munyote dini yo Islamu daima ni Muislamu nti baba wowa ne mbera bafumbo ne mba mwa ukana waliwe chikola chi ekibaula kibaita talaka nti we mwa ukana ne tamziwe zili we mwa ukana ani arabirira abana abana babera nani asheya bweberetya neyanya bweberetya byonna byokola ki bibera ontikale mwauka ite mchabera mwenoli agenzo na agenzo bi ntibuli mwezo ogenda kuwa abantu buyambi webuti ogenda kuba welero ogenda balise bintu bikola ki efanagana webuti kati chevuda gamit nonyereza kunjauka na yabo yalietya yali mateka bakira ukezi nebe chango nunako ata nunako ata hili ntikati ebisera bisinga checho mali chaogenda konti sigamanti dia maintenance centers ya bila bachi bana ate siloza anti tabagala na hivi sile bisingu mkazi akere ncha na atambula na abana na agenda na agenda ya atambula na abana kakati no genda no to genda genda jari aja gamba numbi kwa chita genda ayomba ayogera bino ku Instagram na ayogera chino ku Twitter ku Facebook na ateka kwa chiri na akole bintu ebita tegelekeka kati mtu atenda love tefa ya maana singa wacha kilizanti haka kati ya wana wangino kula chini mbala vila ni hebe sebe singa ugudaiki ugutika ugusenge wakati wa mwe tuagala kutukeko tuagala tuke na kubana kubana bachana mamanyo kweka habana ntinabana boto jako la chii kubana kakati nawe no sovuru echo kula
kati nawe zosanga idilema jakola ki jalimu naye webanga siye yo ate buba buba budanswa kuwanga labira abana be kuwanga babi kati wabanga atachikola ngapo yo weri ngali open kuwanga balabira kibakirala naye kati njagalo okube ekifananyi zali abera South Africa abera mu Uganda abera na Java natambula na tambula abana nabu bunane babira webacho kakati dama nabelewa TZ kwanga jasingo kubira umusajja wa Uganda natambula abagenze kutambula ku shows na bichi ndikati umusajja ali Tanzania arabira abana baliwa South Africa kisoboka ne kisinzira utewaliwo kiinja kimulemesa tewaliwo bali yeye giza ku bwange mulemesa tewaliwo bukubagano bali kubanga bakwatagana kubanga abantu bulijo bawukana bulijo abantu bawukana ne basigalanga bakwatagana ti twawukanye ne fizi zabano inokola ki ozileta go inoba twa masomero jibakola ki jibasomera byo na nze bajja kujanga banda beko obambere nabo kati ya uchisi sijaga sigenda ira guno gusala sina gwe jagusaira zali anzo kuba ine nsonga zindaya maninga ine nsonga ze okay. Ze tutamanyi wakati ya but is it right zali kubena kuwaze mulaba nyo kuchisho midiyo ko nakolo kuto msaje nchane why is the right approach oyapo sine bintu bye nse sinko gwe nokasuko omuliro si zali yeka nika somsaje muzara kamwa abana Niwa sonyo hivyo kumufuma. Niwa ila musaji yango zaadi omwana mchala wu ni mwawu kana. Hivyo kuwevu mara na teki nanti mwevu mi. Chuchibako hivyo. Wana wanaso kute kinga saidi. Wachi teki ila. We know the families. Nga wana wako saidi inga ni tata wabu. Nga wana kwa kumama wabu. Nimbele hivyo kuyo chidiwechi. Wovuma alo stayanu kula. Kuse nga msaji yango wovuma katadamu. Sanga mama yimuchamu. Na wove njini njini wovero baswaza. Ema wawa soma. Jive takuboinga cha mtawana. Niyazote yungama yungu vye chila lunga bita ambula. Yibila bulingi factor kwa wana wame kusumiru. Okay. Uwe chitege ila. Kwa uchi yogele, tata usani wa mufume chane gulu. Mbako ya mlaife ni mizale bongatewe ya gala. Okay. Zai cha wakula cha abujega. Nika chite wenju. Chila kwa mtu ya po msaji ya kacha mwa gala. Okay. Omchala zichema yungu wakaza wa po msaji ya kakoye. Awata kana kuwe. Chewo sindi kwa waka lukumi mubi itanu. Tajia. Baka mbati yazi zemu wa mtu bibi yunda. Yula mkazi ngacha wando umulido. Aba cha ina hende kamoje ya. Biba nabado nzela ne big eye. Uchitegi ina. Aba kazi imba maji pina tupo vandemu. Wabanga ya chita wallahi. Ni usini kabaka lukimbita. Magamba na mugambi tiyazi zemu. Ukube simu kata kuata. Okay. Ne wovu matada mtu usaje ya vumi. Ne mati cha reply ingi. Okay. Yula mchala kalima bibi mtu ya wite wevi jiu. Kutu mwanyazayi wabada ya mwadiku TV inga imba kuangaru. Feeling ziziku mao. Okay. Nzeba so Emmanuel, mwenye kwa kamutu kwa besonga, Mr. Gedebru Nyo, izi Zazari.